Joshua Arap Sang, mshukiwa mkuu wa ICC. Mshukiwa mkuu, aliyekuwa mshukiwa mkuu wa ICC. Waja kunitusitusi kwa comment. Uone aibu hata kwa hii page yako imesaiswa. Uone aibu hata unaanza kutusiana na watu kwa comment. Na ile kesi yako ICC ulikuwa umeyakalea kweli? Ulikuwa umeyakalea? Mbona ulisimama ukasema niliwekelewa kesi, hii kesi niliwekelewa, ukaanguka mkono ikafunjika. Hiyo kuanguka kwako kwa kusema hiyo tu ilikuwa na maanisha nini? Na kama ukukuwa na makosa wakati ulimaliza kesi, mbona ukurutishwa KasFM? Mbona ulienda MOFM radio ndogo? Na ulikuwa na radio kubwa kwa radio ambayo ilikuwa imekuwa kubwa. Joshua Arap Sang, wachana na mimi. Pambana na hali yako. Na niko na haki ya kuunga mkono mtu yoyote. Kwa sababu ya katiba inchi anaruhusu kila jamii, kila kabila asimame president. Mimi sasa sitaenda kinyume ya katiba. Sasa jaribu kupunguza uchinga yenye uko naye. Toshaka na maovu yenye umewahi fanya, kama umewahi fanya. Sasa